Baadhi ya wananchi katika kaunti ya Samburu watafadhiliwa na serikali kusafiri kuja hapa Nairobi kuhudhuria ibada ya wafu ya hayati rais mstaafu Mwai Kibaki katika uwanja wa Nyayo. Kamishna wa kaunti ya Samburu Henry Wafula amesema wananchi hao watasafiri kwa basi na kuwasilisha wakazi wa kaunti ya Samburu. Wafula amekuwa akizungumza baada ya kitabu cha rambirambi kuwasili katika kaunti hiyo. Ni wachache tu ambao tutachukua basi moja tuwapeleke ili wawakilishe wale watu wengine wa Samburu. Manake Samburu pia ni kaunti ambayo rais alipenda sana. Na alipenda watu wa Samburu na mnajua hivyo. Kwa hivyo ni ile tu wachache wa kuwakilisha, tuwezi kwenda kule. Manake Nyayo Stadium haiwezi beba Kenya nzima. Lakini wachache tu ambayo tutachukua viongozi wazee, wazee wa kidini, wazee wa maombi na kina mama na maybe vijana mmoja na